wa kukutambulisha wewe ya kuwa sasa wewe ni kiongozi katika uwepo na nguvu zile zile ambazo Bwana amekusudia kujifunua, kama alivyojifunua kwa Yoshua, kama alivyojifunua kwa Musa, basi amekusudia kujifunua kwako wewe Yoshua ambaye unaishi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nasi jana tuliangalia kuhusiana na ushuhuda wa kwanza ambao uliokuwa ni ushuhuda wa kumtambulisha Yoshua, ambao ulikuwa ni ushuhuda wa kuvuka mto Yordani. Na tuliangalia jambo hilo ambalo tumishi wa Mungu Yoshua aliwaambia wana wa Israeli katika kile kitabu cha Yoshua ile mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Akasema, basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni mkasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu. Tembea na Musa. Sasa amekusudia kutembea na Yoshua. Sasa amekusudia kujifunua kwa upya tena katika wito ule ule ambao aliyokuwa amempa Musa kufanya. Mimi Yoshua nimekabidhiwa nipate kusonga nanyi, kwenda nanyi kuhakikisha kuwa ninafikisha yale maono ambayo Mungu amenipa. Mungu alimpa wito Musa wa kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa wa Misri. Lakini aliyepewa wito au maono ya kuingiza wana wa Israeli katika nchi ya Kanani alikuwa ni Yoshua. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Na ndipo unapoona kwenye unaposoma wito mkuu wa Yoshua, unauona katika ule mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi ule wa 8. Lile neno la mlango la ule mlango wa 9 ni la kumsisitiza tu juu ya wito ambao amekabidhiwa. Wito wake unaweza kusoma vizuri na kuelewa katika lile neno linalomwambia kwamba ondoka uvuke mto Yordan. Lakini utakapovuka mto Yordan, ahadi ambazo nilizokuahidia mimi ni hizi: kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Alafu ule mstari wa 4 unaonyesha mipaka ya eneo ambalo Yoshua anaenda kulimiliki katika wito wake ambao aliopewa. Lakini ule mstari wa 5 unaweza ukaunganisha na ule mstari wa 3 baada ya kuambiwa ya kwamba kila mahali nyao sasa kutakapo kanyaga miguu yenu nimewapa ninyi, unaweza ukasema kuwa ahadi nyingine ya kwamba apata kuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele za Yoshua siku zote za maisha yake, atakayeweza kumshinda Yoshua kama alivyomwamuru Musa, ndivyo atakavyokuwa pamoja naye. Anapewa ahadi ya kutokupungukiwa, lakini pia anapewa ahadi ya kutokuachwa katika mazingira ya wayo yoyote yare. Bwana asifiwe. Hizo ni ahadi za Yoshua. Anasisitizwa kwa kupewa kiini cha wito wake kwenye ule mstari wa 6 ya kwamba huu wito ambao unaoendea, hii mission ambayo Yoshua anaoendea, inadai jambo hili. Jambo la kwanza, uwe udali na ushujaa mwingi. Ukaangalie uwe udali na ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Kwa namna yoyote ile, misheni ya Yoshua ni kuhakikisha wana wa Israeli wanaenda kuirithi nchi ambayo Musa alipokuwa akiwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, ya kwamba wanaifikia.
anayeenda kuhakikisha kwamba wana wa Israeli wanaingia Kanani si mwingine ni Yoshua. Na katika kuingia Kanani kuna mambo ambayo yanaweza yakawa na vitisho vya kumzuilia Yoshua asiweze kusonga mbele katika wito ambao amepewa au katika kazi ambayo amepewa, jukumu alilopewa ambalo Musa hakuweza kulifanya. Alianzisha safari ya kuwatoa Misri waende Kanani, lakini akupata uwezo wa kuwafikisha Kanani. Ameweza kuwavusha. Wito wa Musa umeishia ng'ambo ya mto Yordani, mwenye uwezo wa kwenda kuwavukisha mto Yordani na kuhakikisha kwamba wana wa Israeli wanaingia nchi ya Kanani ni Yoshua. Na hiyo nguvu ya kuhakikisha kwamba anawavusha mto Yordani inahitaji mambo ambayo yatakayohakikisha kwamba Yoshua ana nguvu ya kusonga paka kwa changamoto za namna yoyote zitakazonyanyuka katikati ya maisha yake, aziwezi kumzuilia kufikia hatua ya kutokuarithisha wana wa Israeli katika nchi ya Kanani. Bwana Yesu sifiwe. Na ndio maana ilihitaji atengenezewe ushuhuda wa kumtambulisha. Ule ushuhuda tuliuona siku ya jana. Kuvuka tu Yordani, alitengenezewa ushuhuda. Ushuhuda tuliuona na akawaambia jambo lile. Na lile jambo lilifanyika. Na watu walipokuwa, akawaambia kwamba jambo hili litakuwa ni nini? Akasema kwamba jambo hili litakuwa ni sehemu ambayo watoto wenu watakapokuwa akiwauliza, mtawaambia ya kwamba ili jambo Bwana alilifanya. Ili jambo Bwana alilifanya. Ya kwamba jambo hili Bwana alilifanya katikati ya maisha yenu. Katika kile kitabu cha Yoshua, ule mlango wa Yoshua ule mlango wa pili, mstari ule wa 23. Anaonyesha kwamba jambo hili hiyo ni ishara ya Musa. Lakini Yoshua ule mlango wa 4 mstari wa 9 hadi Yoshua ule mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 10 analitaja lile jambo jinsi lilivyoweza kufanyika. Yoshua ule mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 10 anaeleza, anasema hivi ya kwamba hilo jambo ni hili, ya kuwa mtajua kwamba Bwana Mungu wenu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele ya Mkanani, Mwiti, Mwivi na Mperizi. Anawataja hayo mataifa atakayowatoa. Lakini Yoshua ule mlango wa 4 mstari wa 6 hadi ule wa 8 anaeleza hilo jambo linafanyikaje. Ule mlango wa 6 hadi wa 8 anasema ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapouliza ninyi katika siku zijazo wakisema, nini maana ya mawe haya? Ndipo mtakapoambia, ni kwa sababu maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la agano la Bwana. Hapo tulipovuka Yordani, hayo maji yalitindika na mawe yake yakawa ni ukumbusho kwa wana wa Israeli milele. Kila mahali palipo na ukumbusho pana ushuhuda. Ndicho tulichojifunza siku ya jana. Bwana Yesu sifiwe. Palipo na ukumbusho pana uwezo wa kuwafanya watu waweze kushuhudia. Na ule mstari wa 14 unaeleza, unasema siku ile Bwana alimtukuza Yoshua mbele ya macho ya Israeli wote, nao wakamcha kama walivyokuwa wakimcha Musa siku zote za maisha yake. Kwa hiyo kiwango cha nguvu ya kuondoka Yoshua kwenda kutumika katika nafasi yake, toka siku ile ambayo Bwana aliyakausha maji ya mto Yordani, wana wa Israeli wakapita mahali pakavu, siku ile usawa, nguvu, anointing ya kwenda, ni ya nguvu ya kuzungumza mbele ya wana wa Israeli, jambo likaeleweka, ilikuwa ni sawa kama ilivyokuwa kwa Musa. Bwana Yesu sifiwe. Tuangalie ushuhuda wa pili. Jana tuliangalia ushuhuda wa kwanza. Ushuhuda wa pili ni huu hapa, ambao Bwana alitaka kuendelea kumtengenezea ushuhuda wa tofauti. Maana ushuhuda wa jana ulikuwa namtambulisha sawa kama alivyokuwa kwa Musa. Lakini ushuhuda huu wa pili unaanza kumtenganisha.
unaanza kumpa kitu kingine cha tofauti. Shuhuda wa pili ni huu hapa. Bwana anaiondoa aibu ya Misri na kuifanya Gilgal. Bwana anaiondoa aibu ya Misri na kumfanyia Joshua Gilgal. Gilgal manake ni kuiondoa aibu na kumpa wito. Kama alivyompa Musa, alimpa wito katika ule mlango wa tano. Mlango wa tano unamueleza Joshua kwa namna ya kuifanya lile taifa ambalo lilokuwa limevuka kutoka, waliokuwa likitoka kutoka katika nchi ya Misri, lilifia jangwani la wale watu ambao Bwana aliwaapia akasema kwamba hawatailishi nchi ya Israeli. Wale watu wenye miaka 40 walifia jangwani. Kwa hiyo linaingia taifa jingine ambalo bado halijatailiwa. Kwa alipofanya hatua ya kuwatahiri wale watu, wakafanya agano na Bwana la kuiondoa aibu ya Misri, ya kubadilisha mfumo wa fikra za kuendelea kutamka yale maneno ya kwamba Yoshua, hawakumtamkia yale maneno Yoshua ya kwamba kwani Misri kulikuwa hakuna makaburi, kwani Misri kulikuwa hakuna makaburi. Hawakuwahi kumtamkia Yoshua kumwambia kwamba turudishe tena Misri katika misheni ya Yoshua, kwa sababu ya hichi ambacho Yoshua anakifanya siku ya leo. Na baadaye kunyanyuka katika ujasiri kutoka katika chief command ambayo aliyokuwa nayo yeye kama Yoshua, anakutana na jemedari wa Bwana, anafanya kile kile kama ambacho kilichofanyika kwa Musa. Anamwambia yule jemedari wa Bwana ya kwamba mimi ni amri jeshi wa Bwana, vua viatu vyako, maana mahali uliposimama ni nchi takatifu. Anaambiwa Joshua hivyo katika kitabu kile cha Joshua, ule mlango wa Joshua, ule mlango wa 5 msali ule wa 13 hadi ule wa 15. Msali ule wa 15 unasema huyo amri jeshi wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Ndipo misheni nyingine ya tatu au ushuhuda wa tatu wa Yoshua unatengenezwa, ambao ni ushuhuda wa kipekee wa kwanza kumtambulisha sasa Yoshua ni tofauti na Musa, na watu watatembea na Yoshua tofauti kabisa kama walivyotembea na Musa. Ushuhuda wa tatu wa Yoshua ni huu hapa, ni kuifanya. Ushuhuda wa tatu wa Yoshua ni kuhakikisha kuwa ni kuhakikisha kuwa kuta za Yeriko zinaanguka kwa kanuni maalum ambayo Bwana ameitengeneza. Ili jambo halijawahi kufanyika mahali popote pale kwa kanuni ambayo inayotamkwa mahali hapo. Halijawahi kufanyika, ni jambo la kipekee la kulitekeleza. Ukienda ukasoma kwenye Yoshua ule mlango wa 6, lakini kulikuwa na maelekezo ambayo Bwana aliyatoa, ambayo neno la Bwana kutokana na jinsi ya yale maelekezo ya ahadi za Bwana kwa Yoshua yaliyokuwa akimwambia ya kwamba uwe hodari tu na moyo shujaa, ukaangalie na kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Kwa hiyo huu shuhuda wa tatu ulikuwa ukitaka kumwangalia Yoshua moyo wake wa utii mbele za Bwana, ulitaka kumfundisha Yoshua ni namna gani ambavyo anavyoenenda katika utii mbele za Bwana. Na Yoshua aliyatekeleza, akawapa kanuni nyingi ambazo walitaka kuzifuata ili kusudi kuhakikisha kwamba Yeriko inavunjika, kwa sababu Yeriko ilikuwa ni kizuizi kikubwa namba moja cha kumzuilia Yoshua asiende kutekeleza wajibu wake ambao aliompasa Yeriko. Na mimi sijui katikati ya maisha yako viko vizuizi vingapi ambavyo vimepangwa ili kusudi kuhakikisha kwamba zile ahadi za Mungu ambazo ameziachilia katikati ya maisha yako zinafikia katika hatua ya kutimia. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu sifiwe.
Kizuizi cha kwanza ilikuwa ni hofu ya kwamba ana utambulisho kama ambao Musa alikuwa nao. Bwana akafanya ushuhuda wa kumtambulisha kama vile Musa. Sasa anatakiwa aende tofauti katika ahadi ya kuwarithisha wana wa Israeli. Ahitaji kutembea kwa mwendo kama Musa aliyokuwa nao. Anatakiwa aende kwa mwendo wake ili kusudi atofautishe jinsi Musa alivyotembea na yeye ambavyo anayopaswa kutembea. Kama kulikuwa hakuna haja ya kubadilisha kiongozi, Bwana angeliruhusu wana wa Israeli wangelitembea na Musa, kulikuwa hakuna haja. Lakini ile ngoma ilikuwa ni ngumu ya kuhakikisha kwamba wana wa Israeli wanairithi nchi ya Kanani kwa namna ambavyo Musa alivyokuwa anatembea. Kwa hiyo akabidi amnyanyue mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Joshua, lakini Joshua alikuwa ana utambulisho. Kwa hiyo ili kusudi afikie hatua ya kumtambulisha, ilihitaji amtengenezee utambulisho kwa njia ya ushuhuda. Akamwekea ushuhuda namba moja, akamwekea ushuhuda namba mbili. Ushuhuda namba tatu ni wa kuanza kufanya mambo ya kipekee ambayo ni ya tofauti na watu wengine wanavyofanya. Bwana Yesu sifiwe. Kwa hiyo katikati ya vitu mbalimbali ambavyo unavyokabiliana navyo, yaweza kuwa umeondoka na shuhuda za watu fulani walifanya wakafanikiwa, au watu fulani walifanya wakafeli. Kwa hiyo zile shuhuda siwe ukumbusho kwako kukusaidia namna ipi ya kutembea, lakini kuambia hivi, namna utakavyofanya wewe ukafanikiwa ni tofauti na wale walivyofanya wakafanikiwa, kwa sababu kanuni za Bwana ni tofauti kimazoea kama ambavyo wanadamu tumezoea kutengeneza njia za kufanikiwa kwetu. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Sio kila mtu kwa sababu anapita njia hii anafanikiwa. Ukataka kutengenezea misingi ya kutuaminisha kwamba na kila mtu apite njia hii. Kila mtu ana njia yake katika maisha haya. Usiende kwa kuiga. Usiende kwa kubeba shuhuda za watu. Na watu fani katikati ya maisha haya ya kuyaendea maono ya maisha yetu. Watu wanaweza kukuletea shuhuda za watu. Wewe kwambia utaweza wapi Bwana? Na ndio maana jana nikakwambia hivi, katika maisha haya kama haujaambiwa neno haiwezekani, hautakuja kuambiwa neno ongera. Kwa sababu neno haiwezekani limebeba shuhuda za watu wengi ambao wameshawahi kufanya mambo fulani. Na ndio maana watu wanakuambia haiwezekani. Maneno kama fulani kabisa alikuwa na mishipa ya kufanya mambo, amefikia hatua ya kufeli, wewe utawezea wapi? Na unaweza kukutamkia maneno akasema hivi, mshipa mgumu ulimshinda fishi, wewe utawezea wapi? Utawezea wapi? Lakini Bwana anakutengenezea ushuhuda wako ambao utakao kutofautisha wewe na Musa. Bwana Yesu sifiwe. Ushuhuda huo Bwana anautengeneza ni huu hapa. Anamwelekeza Yoshua. Anasema hivi, anampima kumwangalia, kwa sababu ziko ahadi nyingi, ziko shuhuda nyingi zitakazotengenezwa mbele ya Yoshua ili kusudi kulisafisha jina lake na kulifanya jina lake liwe kuu ambalo linafanya mambo makubwa tofauti na wengine waliomtangulia katikati ya maisha yake, ili kusudi kuhakikisha ile dhama kuu ya wana wa Israeli wanairisi Kanani. Kwenye kitabu cha Yoshua ule mlango wa 6 mstari wa 16 hadi wa 20, neno la Mungu linatamkwa kupitia njia kinywa cha Yoshua. Anasema hivi, hata mara saba makuhani watakapozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Na mji huu utakuwa wakfu. Mtakuwa wakfu kwa Bwana. Mji wenyewe na vitu vyote vilivyo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha wapelelezi aliowatuma. Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu. Msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu. Kwa hiyo mtayafanya matuo
ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kufadhaishwa. Lakini fedha yote, dhahabu, vyombo vya shaba, chuma, vita utakatifu kwa Bwana vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kuikabili mbele, wakautwaa huo mji pasipo upanga, pasipo mabomu, pasipo nini. Ukuta wa Yeriko ukaanguka. Lakini katikati ya misali niliyoisoma, kuna jambo ambalo lilofanyika ambalo Yoshua yeye alilitekeleza kama lilivyo. Bwana Yesu fiwe. Alitekeleza kama lilivyo, na ushuhuda ukasimama. Mstari wa 27 wa mlango ule wa 6 unadhihirisha wazi. Biblia inasema hivi. Mstari ule wa 26 hadi wa 27 anasema, naye Yoshua akapisha kiapo wakati ule akasema, alaniwe mbele ya Bwana mtu yule atakayeinuka kujenga mji tena Yeriko. Ataweka misingi yake kwa kufiliwa mzaliwa wa kwanza, atasimulia malango yake kwa kufiliwa mtoto wake na mwanawe mume aliye mdogo. Mstari wa 27 unasema hivi, basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua na sifa zake zikaenea nchi ile yote. Bwana asifiwe. Sifa za Yeshua, si sifa za Yeshua pamoja na nani, na Musa. Hizi sasa hivi, mara kwanza tulisoma kwenye ule mlango wa 4, tunasema hivi, Bwana akamtukuza Yeshua kama alivyomtukuza nani, Musa. Lakini sasa hivi anasema ya kwamba sifa za Yoshua zikaenea katika nchi yote. Manake hili ni jambo la kipekee ambalo Yoshua kwa maelekezo ya Bwana amelifanya tofauti na mtu mwingine yoyote ambaye amewahi kufanya. Lakini sasa, katikati ya mambo mema yanapofanyika na sifa inapotokea, wako watu huwa hawatii maelekezo ya Bwana. Wewe unaweza ukatii na ukajikuta umeingia kwenye wakati mgumu. Jina lako kwa kadri linavyoendelea kukua, ndipo hatua za mashambulizi za adui zinavyonyanyuka kwa namna tofauti tofauti, ili kusudi kuhakikisha kwamba unafikia hatua ya kurudi nyuma au ya kuanguka usiweze kusonga mbele. Angalia kilichofanyika ule mlango wa 7. Biblia inatuambia ni kweli Yoshua sifa zake zilienea na yeye hakuwa na kosa lolote. Lakini kutokana ile mistari niliyosoma mwanzo, wako watu katikati ya Yoshua ambao waliomuingiza Yoshua katika wakati mgumu. Angalia ule mlango wa 7, mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Anasema hivi, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi kati ya kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Kalmi, mwana wa Dhabri, mwana wa Dhela, kabila ya Yuda, alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Angalia hili jambo linalofanyika. Sasa Yoshua anaendelea kujua ya kwamba yuko mahali sahihi. Sifa zake zinaendelea kufuma. Ananyanyuka kutekeleza jambo linalofuata katika ule mstari wa 2. Anakutana na ugumu. Angalia anapoenda kutekeleza ile jambo katika ule mstari wa 2 hadi wa 5. Kisha Yoshua akatuma watu. Wakatoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethfani, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote wakaupige, Ai, usiwataabishe watu wote kwa kuwa usiwataabishe watu wote kuendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, wakakimbia mbele ya watu wa Hai. Watu wa Hai wakawapiga watu
kama 36 wakafutia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebelamu. Wakapiga uko kwenye materemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama machi. Mioyo ya wale mashujaa waliotumwa kwenda kuangamiza mji wa Yai, mji wa Hai, ikawa kama nini? Machi. Watu wakarudi wakasema, mbona tulioendea, mbona adui ambao walinyanyuka mbele yetu kupambana na sisi ni adui wadogo tu, ni adui wachache ambao katikati ya maisha yetu, kutokana jina ambalo Bwana anakuwa ametutengenezea la kipekee. Unaweza kaingia katika mazingira ambayo ndani yake kuna changamoto imenyanyuka, ni changamoto ndogo tu ambayo kwa hali ya kawaida ulipokuwa ukiangalia ulisema kwamba changamoto hii nitafuka kwa jinsi Bwana alivyokuwa pamoja nami, ninaenda kuishinda. Lakini pasipo kujua, kumbe katikati ya ushindi ulioupata mwanzo, au pasipo kujua katikati ya watu ambao uko nao karibu nao, wako watu ambao wamemfanya Bwana zambi. Hata adui awe mmoja, ikiwa hujamlingana Bwana, uko katika hatari ya kushindwa. Hata adui wawe wawili, ikiwa hujamlingana Bwana, uko katika hatari ya kushindwa. Hata adui wawe watatu, hata kama uwe na majeshi elfu, ikiwa hujakaa upande wa Bwana au katikati ya watu ambao uko nao unaushika nao, yuko mmoja wao ambaye ameiasi amri ya Bwana, unaweza ukajikuta kwamba umeingia kwenye tatizo. Kwa hiyo siku zote tunaingia kwenye matatizo ya kushindwa dhidi ya adui. Sio yaweza kuwa sisi tumemtenda dhambi Bwana, yaweza kuwa wanaotuzunguka au walioko karibu yetu wamemwasi Bwana na wamefanya dhambi. Na waliokuwa asubuhi tulijifunza matokeo ya dhambi. Dhambi kadhi yake namba moja ni kuondoa uwepo wa Bwana usiwe pamoja na wewe, ni kuachilia ikabodi katikati ya maisha yako. Lakini unapofanya matengenezo katikati ya maisha yako, unanyanyua neno linaloitwa Epeneza, ambalo mtumishi wa Bwana Samueli alilinyanyua. Bwana yake hilo neno linamaanisha kwamba hata sasa Bwana anaweza kunisaidia. Ndipo Yoshua anarudi kwenye ule mlango, kwenye ule mstari wa sita. Yoshua anarudi, kweli amechoka. Yoshua anarudi, kweli analia. Akawaambia tufanye matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninapokuambia kwamba usiogope zidi ya wakati unaopitia, haimaanishi kwamba ni wakati wote utashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba ni wakati wote utashinda vita. Ile neno la kusema kwamba usiogope, katikati ya usiogope kuna ahadi. Katikati ya ahadi manake viko vizuizi vya ahadi vingi ambavyo vinaweza vikawekwa mbele yako. Moja ya vizuizi vya ahadi ni mitego ambayo inaweza kategwa mbele yako ya kusababisha kwamba unafanya dhambi ili kusudi kukuchelewesha kuifikia ile ahadi. Tuko pamoja paka hapo. Lakini uteleza kuanguka siko kunakoweza kumsababisha adui akaendelea kushinda siku zote mbele ya maisha yako. Adui anaweza kukushinda siku moja, lakini ukiwa mtu ambaye wa kujifunza katikati ya vita au vipingamizi vinavyonyanyuka mbele yako katikati ya maisha yako, ukawa ni mtu wa kujifunza. Si kipingamizi tu kwa sababu kimenyanyuka, jifunze ya kwamba hicho kipingamizi kimenyanyuka kwa sababu ipi. Bwana asifiwe. Yoshua alisikitika kushindwa ile vita. Na ahadi ya Mungu inamwambia Yoshua kwenye ole Yoshua mlango wa kwanza msari wa nani? Wa tano. Unasema hivi, apata kuwa na mtu atakayesimama nini? Mbele zako siku zote. Ya kwamba wao utakuwa ni mshindi tu. Mbona leo nimeshindwa? Shida ni nini? Bwana asifiwe. Shida ni nini? Yoshua anarudi anamwambia Bwana ya kwamba akalalua mavazi yake, na ndio maana ikamwambia kwamba toba maana yake ni kusikitika, ni kuanguka, ni kuona lililofanyika ya kwamba ni baya, akajitia mavumbi. Ule mstari wa sita. Yoshua akasema, Bwana, kwa nini umewavusha watu wako mto Yordani
Kwa nini ahadi zako ulizozungumza ya kwamba tutaenda, tutaimiliki nchi? Kwa nini umetuvusha Yordani na kututia katika mikono ya Waamori kutuangamiza? Light tungelikuwa razi kukaa ngambo ya Yordani. Light mission yangu isingelianza kuliko kuingia katika mission hii na kukutana na adha namna hii ambayo ahadi yako kweli Bwana inaniahidi ya kwamba nitashinda. Mbona mimi nimeangalia na kutenda sawa sawa na yale ambayo Bwana amenielekeza? Nimeyafanya, nimeupiga Yeriko sawa sawa na maelekezo yako, na sifa ya jina langu inasikika kote. Hii aibu nitaipeleka wapi mimi? Aibu hii ya kushindwa nitaipeleka wapi? Hao watu watajua kweli ni Bwana anatembea na mimi. Yoshua anazungumza. Bwana niseme nini baada ya Israeli kuwa visogo vya adui zao? Maana Wakanani wenyeji wote wa nchi hii wataisikia habari hii, watatuzingira na kulifutilia jina letu katika nchi. Nao watafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Hayo ni maombi ya toba pasipo kujua ya kwamba anataka kujua kwamba Mungu, hii shida imetoka wapi? Yoshua anamwambia Mungu, hii shida imetoka wapi? Mambo mbalimbali yanapotokea katikati ya kazi yako, mambo mbalimbali yanapotokea katikati ya familia yako, mambo mbalimbali yanapotokea katikati ya malezi ya watoto wako, mambo mbalimbali yanapotokea katikati ya biashara yako, mambo mbalimbali yanapotokea, huwa unapata wakati wa kumuuliza Bwana ya kwamba kisababishi ya hilo tatizo, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu na kila siku uko morning glory, na kila siku upo evening glory, na kila siku umekaa ukimaintain utakatifu mbele za Bwana, unapata fursa ya kumuuliza. Yoshua alimuuliza, Bwana akampa siri ya kilichofanyika, akaweka hadharani ule mstari wa 10 wa mlango wa 7. Bwana akamwambia Yoshua, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Manake anarudi kwenye lile lile neno la kumwambia kwamba uwe hodari tu na moyo shujaa. Bwana asifiwe. Anapomwambia inuka, manake Yoshua, usilale kifudifudi. Kilichotokea ambacho ni dhambi, kazi yake kuhakikisha kwamba inaangusha nguvu ya kusonga mbele. Dhambi kazi yake inamnyima mtoto wa Mungu nguvu ya kuwa na ujasiri kuyafuata maono ya kimungu katikati ya maisha yake. Unapofanya dhambi siku zote unanyimwa uhuru, unakuwa mtumwa, au una nguvu tena ya kusonga mbele. Unaweza ukajifanya kwamba una nguvu tu mbele yetu hapa kwa kutubabaisha, ya kwamba una nguvu ya kusimama, una ujasiri na nini, unatuwekea tu hapa, lakini zile nguvu za kutoka ndani asipo, shetani amesha kuyeyusha, umekuwa kama maji. Sasa angalia kinachofanyika. Anamwambia hivi, kwa hili lilofanyika, mstari wa 11, Israeli wamefanya dhambi, naamu amelivunja agano langu nililowaagiza, naamu ametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Angalia, aliyefanya vile ni Anaki mmoja, lakini Biblia inasema hivi, Israeli wamefanya dhambi. Amefanya nani? Mmoja, Anaki. Amefanya nani? Anaki. Lakini taifa zima inapitia katika shida. Kwa hiyo ukiwa katika maisha haya utajifunza kuto kufurahia hata dhambi ya mtu huyu mmoja ambaye anaifanya katika eneo ambalo wewe unahusika. Usiseme ya kwamba huyu mwanangu atajijua. Ile dhambi Bwana akianza kufuatilia, kwanza kupiga, inakupiga na wewe. Usiseme ya kwamba hatajijua. Mungu anasema kwamba afurahi kupotea kwa mwenye dhambi hata moja, afurahi. Kwa hiyo anapoamua kufuatiliza maovu yanaoja kwa jukuda kwamba amefanya ubaya mume wako, unapigwa hadi na wewe mwanamke.
kujikuta kwamba amefanya ndugu yako. Na ndipo utakapojikuteza kwenye kitabu fulani ambacho mtumishi wa Mungu Mwakasege aliandika, akasema hivi, madhara ya sadaka ambazo zinazotolewa na nini? Ambazo watu wanazitoa. Toba ambayo inaweza kutumika kunasua kutoka katika madhara ya sadaka ambazo watu wanazitoa kutoka katika miungu nini? Mingine. Wameenda kutoa kule ndugu zako. Lakini madhara yanakupata nani? Wewe. Bwana asifiwe. Yaani anaweza akafanya dhambi mwana praise huyu. Mmoja mnakutana kwamba wingu siku hiyo limekata. Wingu limekata. Na ndio maana mtajifunza kabla ya kuanza huduma yoyote ile, kabla ya kufanya kitu chochote, tanguliza toba kwa sababu hamjui. Na ndio maana Ayubu alikuwa akisogea mbele za uso wa Mungu siku zote kwa toba na sadaka, akisema hakuwa yaweza kuwa katikati ya watoto wangu, miongoni mwao kuna mmoja amemfanya Bwana nini? Zambi. Alafu nikajikuta kwamba nashindwa. Na ndio maana shetani alimuogopa Ayubu, kwa sababu Ayubu alijua namna gani ya kusogea mbele za uso wa Mungu, namna gani ya kukabili vita. Kabla hajaingia kwenye vita alifanya jambo la utakaso, ili Yoshua alikuwa amefichwa, akajua kwamba sababu nimeshashinda natakiwa nisonge mbele, lakini ilikuwa limefichwa mbele yake. Hasa angalia sasa kinapotokea ule msali wa 12, Biblia inamwambia kwamba Mungu anamwambia Yoshua, anasema hivi, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao. Sikiliza, unapokuwa umefanya zambi, zambi inapokuwa imetawala zidi ya eneo, Biblia inatuambia hivi, ndipo wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa, mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kile kitu mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Haya, inukeni watakase watu, ukaseme jitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli amesema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako. Israeli, uwezi kusimama mbele ya adui zako hata utakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Angalia, uwezi ukashindana na adui zako ukiwa dhambi imetawala katikati yako. Uwezi ukawashinda adui zako, hata kama ni huyu mmoja, ikiwa dhambi imetawala. Na ndio maana Yesu akawahi kuzungumza kwenye kitabu cha Yohana, akasema kwamba adui ana kitu kwangu, ana kitu. Kwenye kitabu cha Yohana ule mlango nadhani kati wa tatu, anasema mkuu wa ulimwengu huu ana kitu anacho nidai, ana hatia yote ile ambayo anayenidai, kwa hiyo nina mamlaka ya kumshinda. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo nakapojifunza katikati ya maisha yako, kabla haujaingia kufanya jambo lolote lile, kuhakikisha kwamba umefanya utakaso, kuhakikisha kwamba umemlingana Bwana, ili kusudi adui atakapokuja kukushambulia asiwe na mamlaka ya kukudhuru, kwa sababu ana kitu kwako, ana connection na wewe. Zambi ina mamlaka ya kumruhusu adui kuwa na connection na wewe, kukunyima nguvu za kusonga mbele, kuyaendea maono ya kimungu ambayo ameyaweka katikati ya maisha yako. Inakunyima ujasiri. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wachache, wana wa Ai ni wachache, lakini jeshi la watu 3,000 linarudishwa, linapigwa, linakimbia, na watu karibia 30 na kitu wanakufa kwa watu wachache tu. Na ndio maana nasema kwamba mkiwa upande wa Bwana, mtu wa kwenu mmoja atawapiga watu wangapi? Mtu wa kwenu nani?
mmoja atakimbiza watu 1000, si ndio? Atakimbiza mtu mmoja, lakini mka upande wa Bwana. Mkiwa upande wa Bwana. Hii lilidhihirika mbeleni huko, baada ya Yeshua kukaa upande wa Bwana kufanya matengenezo. Lilidhihirika mbeleni kule, baada ya watu wana wa Gibeoni kuja kufanya amani na Yeshua. Walipokuja kufanya amani na Yeshua, ijapokuwa walikuja kwa ila, lakini wale wana wa Gibeoni walipofanya amani, yale mataifa jirani yakapata habari ya kwamba wana wa Gibeoni wamefanya amani na taifa la Israeli ambao linaingia kwa ajili ya kuja kuimiliki Kanani. Wakasema hivi, wakakusanyana wafalme watano, wakasema kwamba hii hawa Gibeoni, wana wa Gibeoni wametusaliti, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mzuri. Kwa nini wameenda kufanya amani? Wakakusanyana watano. Walipokusanyana watano, wafalme watano pamoja na majeshi yao, wakajipanga kwenda kuipiga Gibeoni. Lakini Gibeoni ilikuwa imekwisha kujiconnect na taifa la Israeli, na taifa la Israeli lilikuwa limekwisha kuwapia wana wa Gibeoni kuwa ni sehemu ya wana wa Israeli, ijapokuwa wataishi katika maisha ya utumwa wakifanya kazi za kiutumwa. Lakini walipopata zile taarifa wakamjulisha Joshua. Joshua alipopata zile taarifa akaenda, akasema, akaamka usiku ule. Aliponyanyuka usiku ule akawakuta wale wafalme watano pamoja na majeshi yake yote, lakini majeshi ya wana wa Israeli yaliwafukuza majeshi ya wale wafalme watano. Ndio pale kunafanyika ushuhuda mwingine tena wa Joshua ya kuwapiga wale wafalme watano, na kufikia hatua ya kufanya jambo la tofauti tena linalomtambulisha Joshua tofauti na watu wengine. Joshua ndiye ambaye aliyesimama akasema hivi, hewe jua, simama mahali pa Gibeoni. Ngoja nisome huo mstari, ule mlango wa 10 mstari wa 12. Ndipo Yoshua akanena. Yoshua ule mlango wa 10 mstari wa 12. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku ile ambayo Bwana aliwatoa Amori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Bwana, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katikati ya bonde la Eloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata ilo taifa lipokuwa limekwisha kujilipizia, lipokuwa limekwisha jipatilizia juu ya adui zao. Haya yote yakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashiri. Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala alikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandamana baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Kwa hiyo ukiwa upande wa Bwana, ukijihakikishia kwamba uko salama, kuko salama katika upande wa Bwana, Bwana yuko tayari kukupigia vita dhidi ya adui zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tatizo lililotokea mbele yako linalokusababisha unakuwa na hofu, linalosababisha kuwa unakosa nguvu za kuyafuata yale maono ambayo Bwana ameyaweka katikati ya maisha yako. Tatizo ambalo lilojitokeza mbele yako linakusababisha kwamba umkatie tamaa mtoto wako ambaye unemlea. Yakati ya kwamba Bwana anasema ya kwamba na watoto wenu watalelewa na nani? Na Bwana. Tatizo ambalo lilojitokeza ambalo limefikia hatua umkatie tamaa mume wako. Tatizo ambalo lilojitokeza ambalo limefikia hatua ya kwamba ufikie hatua ya kumkatia tamaa mke wako. Uko tayari hata kwenda mahakamani kwa ajili ya kwenda kuachana na mume wako? Hakikisha umesimama upande wa Bwana. Bwana anaweza akaruhusu adui yako akashinda mara moja, lakini adui yako atokuja kushinda siku zote za maisha yako ikiwa uko upande wa Bwana. Unaweza ukapigwa mara moja, lakini hautapigwa siku zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ahadi za Bwana katikati ya maisha yetu upitia katika changamoto tofauti tofauti, sio laini kiasi hicho, kwa sababu zikiwa laini
tutashindwa kumlingana Bwana. Na wakati mwingine tutashindwa kuelewa ya kwamba ni Bwana ambaye amefanya kutekeleza ahadi zake. Sio unaona watu wa shortcut. Lakini toka juzi nakwambia kwamba kazi ya Bwana na ahadi za Bwana katikati ya maisha ya mtu huwa zinadumu, na zikimfikia mtu huwa asiondoki, huwa asiishi, huwa asipungui, huwa asimteteresi mtu, kwa sababu ni ahadi za Bwana. Bwana asifiwe. Hebu simama mahali ulipo. Tuendelea kujifunza shuhuda. Leo tumemaliza shuhuda za Joshua. Ziko shuhuda za watumishi wengine wa Mungu ambao katikati ya maisha yao walipitia nyakati ngumu. Na ndio maana nakwambia kwamba usiogope zidi ya wakati unaopitia sasa, kwa kuwa kiko kitu ambacho Mungu anahitaji kukufundisha ili umlingane yeye na akupe uwezo wa kumiliki na kutawala. Bwana Yesu sifiwe. Baba mtakatifu, wewe Mungu wa mbingu na nchi, mtoto wako tunakushukuru kwa kuwa Mungu umesema nasi jioni ya leo. E Bwana, adui anaweza akatupiga siku moja, lakini tunapojua tatizo la kushindwa kwetu, tatizo la nguvu kutuisha katika yale yanayotukabili, e Bwana, tukikulingana wewe tunapata uwezo wa kwenda kushinda na kutambulishwa kwa jina jingine jipya tena. We Mungu unatengeneza ushuhuda mpya, unatengeneza ushuhuda wenye nguvu wa tofauti kuliko ule wa mwanzo. E Bwana, tunakusifu kwa rehema zako na nguvu zako. Simama e Bwana, hata kama adui zetu watajipanga sawa sawa na wale wafalme watano waliposikia habari za sifa za Yoshua, wakanyanyuka kwa nia moja kupambana na sisi. E Mungu, ikiwa tu upande wako e Bwana, utaenda kufanya jambo jingine tena la kuonyesha ushuhuda ulio mkuu zaidi wa mwanzo, ili kusudi tupate nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Sawa sana neno lako linavyosema kuwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Uko ushuhuda ambao Bwana unaohitaji kutengeneza katika maisha ya mtoto wa Mungu aliyeko mahali hapo Bwana, utakaoendelea kumpa nguvu ya kuendelea kusonga mbele kuyafuata maono yake. Nami Bwana ninahitaji mtengenezee huo ushuhuda, hata kana kwamba ameanguka leo kama Joshua alivyoanguka, mpe kujua tatizo ni nini, ili kusudia ingie katika toba, afanye matengenezo au upande wako Bwana apate kufikia hatua ya kuyaendea maono katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, shetani asiendelee kumnyayusha nguvu za kumwambia kwamba wewe hauwezi, wewe hauwezi. Mpe nguvu Bwana ya kumwambia kwa nini kuanguka kifudifudi. Inuka nami nitakwambia likupasalo kufanya. Leo mnyanyue Bwana aondoke katika kuanguka kifudifudi kwa kuishiwa nguvu za kutokusonga mbele kuyaendea maono yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.